Jina langu ni Pastor Triza Wairimu Thuo. Ehe. Nampenda Bwana kwa sababu ameniokoa. Pastor Triza Wairimu Thuo. Yes. Ambao ni mtumishi wa Mungu na yuko katika studio zetu za Radio Maisha. Ndiyo. Unatokea upande gani wa Kenya, Pastor Triza? Mimi natokea upande wa Kiambu, mahali ambapo panaitwa Dumberi. Ndiyo. Ninahubiri na kanisa linaloitwa Christian Living Family Fellowship. Ndiyo. Mimi ndio senior pastor pale. Ehe. Na nashukuru kwa sababu ya hiyo kazi. Tuko na senior pastor pia katika studio. Yani, a lady with many titles. Na tukiwa tunaendelea na historia yake ya survivor, bado utagundua kwamba bado titles zake zinaendelea pale. Amina. Na kwa Mkenya kwa hivi sasa ambaye anangoja kusikia story yako, tunaianzia upande wake. Tunaianzia wapi story yako, pastor? Okay, mimi Triza Wairimu alizaliwa upande wa, nilizaliwa hapa Nairobi. Ndio. Nilizaliwa katika hospitali ya Pumwani Hospital. Uh-huh. Na nikazaliwa nikuwa mtoto mzuri, mtoto mzima, nilikuwa vizuri. Kwa miaka 10 nilikuwa sawa. Uh-huh. Lakini kama vile tu kawaida mtoto hugonjeka, nikapelekwa hospitalini. Na baada ya kupelekwa hospitalini, nikadungwa shindano. Uh-huh. So baada ya kudungwa shindano, tulipo kwenda nyumbani pamoja na wazazi wangu, wakagundua ya kwamba sikanyangi chini na mguu mmoja. Okay. Wakafikiria pengine ni kwa sababu ya kuganda, kwa sababu ya ile shindano. Uh-huh. So wakafikiria waniangalia usiku kucha, ili kesho asubuhi waangalie kaa bado nitakuwa na ile shida. So the next day wakapata bado sitembei na ule mguu wa kulia. Wakafikiria warudi pale kule hospitali. Uh-huh. Tulipofika pale baada ya kuangaliwa, kukasemekana ya kwamba nilipata nerve injury, yani niliumia mkia. Na mkia ukiumia ni vigumu sana kufanya ufufuke. Okay. So kutoka wakati huo nikawa sasa siwezi kutembea vizuri kwa ule mguu. Okay. Kwa sababu mguu sasa ukao hauna nguvu kama huu mwingine. Ukawa kama haukui kama huu mwingine. Okay. Ninashukuru Mungu kwa sababu okay, wakati ule ilikuwa mgumu. Kwa wazazi wangu, mtoto mzuri, alikuwa anatembea, mtoto mzima. Sasa saa hizi ameanza kulemaa. Ilikuwa ngumu sana sana kwa mama yangu. Ni vigumu kupokea habari kama ile. So, lakini Pastor Triza, tunaweza kusema kwamba ulemavu wako ulisababishwa. Negligences kutoka hospitalini. Hiyo ilikuwa negligence. Mm-hmm. Lakini nafikiri wakati ule hawakuwa wanaelewa jinsi ya kufuatilia hata kama ilikuwa negligence. Mm-hmm. So walienda nyumbani tu na huzuni yao, lakini hawakushughulika kujua baadaye wangefanya nini, pengine wangefuatilia, pengine nitibiwe zaidi. Lakini mimi nafikiria haya yote ilikuwa mpango wa Mungu. Mm-hmm. So wakati huo nilikuwa shuleni. Nilikuwa nasoma hapa Kalsa Primary. Kalsa Primary ilikuwa pale karibu na bus station. Mm-hmm. Nilikuwa ile shule, nilikuwa nasoma pale. Na ilikuwa vigumu sana kwa sababu tulikuwa tunapanda ngazi. Mm-hmm. Sasa saa hizi nimelemaa, so kutembea pia ikawa. Huu wakati mnaishi wapi? Tulikuwa tunaishi Kiambu. Oh, Kiambu. Tulikuwa tunaishi Kiambu, lakini wazazi wangu walikuwa wameweza kufanya tunasoma Nairobi. Mm-hmm. Sababu baba yangu alikuwa anafanya kazi ya matatu. So tulikuwa na matatu ambayo ilikuwa inatuleta paka Nairobi. Mm-hmm. So ilikuwa vigumu kupanda zile stairs. Na ninakumbuka wakati ule, ulemavu haukuwa kama sasa. Mm-hmm. Watu walikuwa na shida sana na watu ambao wana ulemavu. Mm-hmm. Nakumbuka kwamba nilikuwa na mwalimu ambaye alikuwa muindi. Baada nipata ulemavu, alibadilika. Alikuwa ananichukia. Sijui alikuwa anaona pengine naweza kumsambazia. Mm-hmm. Lakini nilijikaza tu. Uzuri wangu, kile kilicho nisaidia sana ni nilikuwa mtoto mwerevu. Mm-hmm. So hata kama atanichukia, hata kama hanipendi, hata kama pengine hata shughulika na mimi, kwa matokeo ataniona pale. Mm-hmm. So nashukuru Mungu nilisoma vizuri pale Kalsa. Nikaitwa shule ya Pangani Girls. Mm-hmm. Pangani Girls wakati huo kulikuwa na gorofa. Mm-hmm. Flyover ile. Mm-hmm. Na flyover yenyewe ilikuwa tu ni stairs. Mm-hmm. Ni stairs, eh? Sio kama vile sasa iko, unapanda ngazi. Mm-hmm. I mean, ramp. Mm-hmm. Kwa sasa hii ni rahisi. Mm-hmm. Wakati ule ilikuwa ni ramp, ilikuwa ni stairs, na nilikuwa najikakamua, napanda zile stairs. Na itakuwa ni mara tatu kwa siku, kwenda kurudi, kwenda kurudi, mm-hmm, kwenda kurudi. Kwa sababu asubuhi tunaenda darasani, mm-hmm, wakati wa lunch, tunakuja lunch, kwa hostels, tunapanda ngazi, tena kurudi chini, tena jioni tunarudi preps. Yes. Nashukuru kwa sababu bado nilijikaza.
Na kusurvive ama kusurvive ukiwa mlemavu, hata kwa shule kama hiyo, ambayo ni shule ambayo wakati huo ilikuwa ni matajiri, walikuwa nafika kule, ni watoto ambao wamesoma, ni watoto werevu, ni watoto ambao hawako very sensitive. Tuseme tu pia ni Mungu. Kwa sababu unajipata, unapanda ngazi, umejikokota na bag yako, wakati mwingine utakosa hata mtu akusaidia kubeba ile bag. Ndiyo. Lakini nashukuru Mungu. Pia niliendelea kusoma vizuri, nikaendelea kujikakamua nikiwa kule, na nikamaliza form 4, nikaingia college, nikafanya business administration. Mimi nimefanya business administration, I'm an administrator. Na nashukuru Mungu kwa sababu hakuna chochote kiliharibika. Hautakosa mtu wa kukufanya usikie duni, lakini ni ile unajikaza, ni ile unajiamini. Okay. Kuna jambo moja mimi huamini hata nikiwa mlemavu. Lazima ujiamini. Kwa sababu usipojiamini watu hawatakuamini. Exactly. Watu hawatakupatia nafasi. Mm-hmm. So nilisoma vizuri, nikamaliza college. Sasa hapa ndipo maisha inaanza. Mm-hmm. Hapa ndipo unaanza kuona maisha kikweli. Okay. Umetoka katika dunia. Ukiwa college, umesoma kote college uko kwenu bado? Ehe. Ama umetoka nyumbani kidogo? Niko tu uko. Bado uko nyumbani Kiambu? Niko kwetu nyumbani Kiambu. Ndiyo, ushamaliza college sasa. Aha. Bado uko Kiambu? Bado niko Kiambu. Ndiyo. Nimekuja sasa Nairobi. Mm-hmm. Katika ile hali ya kutafuta kazi na kuendelea na maisha. Mm-hmm. Hapa ndipo sasa unapata umeanza kupendwa. Okay. Sababu lazima mtu apende. Yani kufupi tiza umeanza kukatiwa. Umeanza kukatiwa. Katika lugha mtaani. No, kwani mapasta? Kwani ngoja niulize aje. Kwani mapasta pia upendwa? Kwani mapasta? Mapasta si ukatiana na wanakatiwa? Na kukatiwa na kukatiana si vibaya, si dhambi. Yes. Sio dhambi. Tiza ukaanza kukatiwa. Ehe. Ehe. Nikaanza kukatiwa. Na hapa ndipo sasa jaribio lote liko. Kwa sababu, kuna mtu ambaye anakukatia, akitaka kujua kama kweli uko normal. Kivipi, what do you mean? Yani, kuna watu ambao wakiona ukiwa na ulemavu, wanafikiria mambo mengine pia hayafanyi kazi. Hivi unabadisha nini tisa? Na maanisha ya kwamba, ulemavu wangu tu ni mguu, mambo mengine yako sawa. Ni kweli. Pom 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 pom. So utapata kuna yule anataka kujua juu ya huo mguu mambo yako sawa. Lakini na pia unapita watu wengine pia hawaku accept. Ndio. Hawakukubali vile ulivyo. Ndio. Na utapata watu wengine wana pia wanataka tu kupita na wewe. Ehe. So lazima ukiwa mtu mlemavu ukae ngumu. Okay. Ukae ngumu na vitu zako. Okay. Ukae ngumu na vile ulivyo. Ehe. Na ujiamini. Ndio. Kwa sababu kitu moja ninaamini, kuna wako mahali. Yuko. Yumo. So ushapata kazi tiza moja pata kazi. Sasa say. Nimepata kazi. Umepata ka job. Nimepata ka job, nilipata ka job pale ilikuwa River Road mahali. Ndiyo. Walikuwa nauza madawa, nikaandikwa hapo kama data operator. Uh-huh. So nikaanza kufanya kazi yangu ya data operator. Kazi ambayo ilikuwa inanipea pesa kidogo, lakini maisha bado iliendelea. Ushahama nyumbani? Sasa saa hiyo nilihama nikatoka Kiambu, nikaja nikaanza kuishi na uncle yangu. Kuna uncle yangu alikuwa anaishi Kibira. Nikaishi sasa na hiyo familia, uncle yangu na aunt yangu. So nikaishi nao kule, na hapo ndipo sasa maisha ilianza. Tuseme siku kuenda kukaa peke yangu kwanza. Nafikiri bado nilikuwa na ile uoga wa maisha. Okay. So nikafanya ile kazi. Baadaye nikapata kazi ingine kule industrial area. Mm-hmm. Bado as a computer operator. Na pale nilipofika pale, ndiyo Mungu alinisaidia, pengine nikapata jamaa pale. Hapo hapo katika hiyo kazi. Katika ile kazi tu. Wewe unafanya operating. Tembea usitembee ukifunga macho. Okay. Yes. Wewe uko unafanya operating pale na yeye alikuwa akioperate nini? So nashukuru Mungu kwa sababu pale pengine kwa wale wote ambao walikuwa wananikatia, huyu ndio alinikatia kikweli na akakaa ni mtu wa ukweli. Kwa nini wote wale ambao walikukatia Triza haukuona kwamba walikuwa na ukweli fulani? Lakini huyu huyu ambao unamzungumzia ukamwona kwamba ndio alikuwa na ukweli fulani. Kwa wale wengine mm-hmm. kuna ile kuaibika. Anataka tu tuongee
lakini hataki aonekane tukitembea naye. Okay. Hataki aonekane ama aende ambie fulani huyu ni yule demu wangu. Ilijidhihirisha namna gani paka uka notice kweli ananikatia lakini hataki kuonekana na mimi? Nipe incidents ambapo kona okay. Aha. You don't want to be seen with me. Anakupatia date lakini anakuambia nikupate pale umekaa chini. Nikupata kwa ile hoteli umekaa chini, unaningojea. Then, tukiwa tumekunywa kale kachai ama kile chochote ambacho tulikuwa tunakula, anajipea excuse, anasema kuna mahali anakimbia mbele, ndio atoke aniache. So, hakuna mahali anataka tuonekane tukitembea pamoja. So, po kajua tu anakuwa void. Huyu mtu anani avoid. Okay. Ama pia, unajua kuna ile, unaweza introduce mtu atakuwa rafiki yako. Mnatembea barabarani pengine usikie mtu akisema huyu ni rafiki yangu. Okay. Unapata huyu ako na shida kuweza kuniintroduce kwa watu. Okay. Na hiyo ndio ilikuwa inafanya mimi niweze kujua watu wa ukweli na watu wa uongo. Mm-hmm. Unapata pia mtu kama huyo ambaye hayuko serious na wewe, mnapokuwa na ule uhusiano haongei juu ya future. Mm-hmm. Yeye anaongea saa hii. Okay. So unaangalia maisha kama hayo, na kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa ni mtu napenda kujichunga. Mm-hmm. Kwa wale walemavu ambao wengi wameachwa na watoto ni kwa sababu unajipeana tu. Lakini mimi nilikuwa nataka kuwa na hakikisho. Ulikuwa na agenda fulani. Nisiweze kuharibu maisha yangu. Mm-hmm. So huyu mmoja hakuwa na shida. Alikuwa ananipea date, ananiambia tuende mahali pamoja. Namwambia hapana kwa sababu nilikuwa nimezoea kila mtu ambaye nilikuwa napata ananiambia tukutane. So hata yeye nilikuwa namwambia acha tukutane. Ananiambia tunatembea na wewe, ananishika mkono, ananiambia nini huwa inakusumbua. Tunatembea na yeye, tunaenda tunakaa mahali, tunatoka pamoja and maisha ikaendelea. Mm-hmm. Hey, so alipotaka kunioa sikuwa na jambo ambalo ningeona ati lilikuwa shida. Mm-hmm. Ninafurahi kwa sababu alipofikiria kunioa, mtu wa kwanza aliyeniletea ni ndugu yake, brother yake. Mm-hmm. Akaniletea brother yake akamwambia huyu ndio msichana ambaye nimekuwa nikifikiria kuoa. Mm-hmm. Wewe unamuonaje? Brother yake pia hakuwa na shida. Mm-hmm. Na baadaye akaenda sasa kwa wazazi. Kabla hata sijapelekwa nyumbani, akaenda kwa wazazi akamwambia mimi niko na msichana nataka kuoa, lakini huyo msichana ana shida ya mguu. Mm-hmm. Of course, wazazi pia waliuliza maswali. Kwa nini? Sijui na kadhalika. Ataweza kuzaa huyo. Sasa kuzaa, kusema ukweli, na mguu. Mguu ni mguu tu, vile Teresa umesema. Ni mguu tu ambao uko na shida. So, aliweza kuambia wazazi wake anataka kunioa. Na kweli tukaenda katika ile shughuli ya kupeleka mahari na nini. Na harusi kafanyika. Na harusi yetu ilikuwa kubwa sana. Wow. Haikuwa kubwa kwa sababu ati vile tulikuwa mashuhuri. Mm-hmm. Ilikuwa kubwa kwa sababu watu walikuwa wamekuja kuona nani huyu ameoa msichana ambaye ni mlemavu. Okay. Triza kaolewa. Triza kaingia katika maisha ya ndoa. Akaingia katika maisha ya ndoa. Triza kaitwa Mrs. So and So. Akaitwa Mrs. Tuo. Mrs. Tuo. Ndio. Saa kaingia pale. Na kwa sababu ya maswali mengi ambayo pia watu ujiuliza, hata pengine wazazi walijiuliza, huyu ataweza kuzaa, Mungu alinifanya niweze kuzaa. So Mungu amenibariki na watoto watatu. Nina watoto watatu. Amen. Na kujizalia, ninajua nina wengi sana wa kiroho. Lakini ninao watatu ambao nimejizalia, watoto wazima, watoto ambao hawana ulemavu. Kwa sababu ulemavu sio generic. Mm-hmm. Hauko katika genes. Umesikia mimi nilizaliwa nikiwa mzima. Mm-hmm. So haiko katika jini. Katika jini yako. Yes. Kwa hivyo ulemavu wako nilo ulisababishwa tu. Ulisababishwa tu. Okay. Na mimi uamini ulikuwa na sababu. Mm-hmm. Na pengine niposa Mungu ameniweka paka sasa. Hivi unafikiria sababu ya ulemavu wako ni gani? Maana umezungumzia kama mara tatu ulikuwa na sababu. Je, hapo ulikuja kugundua kwamba sababu ulemavu wangu ni hii? Kwanza hivi, mm-hmm, mimi ningesema, si umesema mimi ni mrembo. Yeah, you are beautiful, Teresa. Sasa mimi ni mrembo. You are beautiful. Pengine vile niko mrembo sasa hivi ningekuwa nishakufa kitambo, mm-hmm, kwa kuharibika. Okay. Unaona? Yeah. So pengine ulemavu ilikuwa governor. Mhm. Governor ya ile ya kuweza kujichunga. Sana sana sorry pengine wasikilizaji hawatakubaliana na mimi, mm-hmm, lakini sana sana wale wasichana warembo hujaribu maisha yao kwa sababu wanaona hao ni warembo. Wacha tuseme baadhi ya wasifikirie ni wote. Ndio. So mimi nashukuru kwamba hii ilikuwa ya kuweza kunigovern maisha yangu ndio nijichunge zaidi. Mm-hmm. La pili, niwe mlemavu sasa ndio niweze kuhubiri neno. Mm-hmm. Wakati mwingi watu ushangaa mchungaji ambaye ni mlemavu, kwa nini hawezi jiombea aponi?
Biblia inasema ya kwamba wakati mwingine Mungu alifanya haya ndio aweza kujitukuza. Mm-hmm. So, nashukuru Mungu kwa sababu nahubiri nikiwa mlemavu na nahubiri watu wanaokoka. Nahubiri watu wanapona. Sina any limitation. Yeah? So I believe nilifanywa hivi ndio niwe mtu wa kuweza kupatia wengine nguvu. Mm-hmm. Najua saa hii kuna mtu ambaye amelala mahali hata anaomba. Mm-hmm. Mimi mshinda nikisema walemavu wafai kuomba. Tumejipeleka ile level na tumejiweka katika ile level tunadharauliwa. Mm-hmm. Lakini ukijiamini ujiweke kama mtu mzima. Kwa sababu ukiangalia ulemavu wako pengine ni mkono tu. Na mashumbe hakuna mtu ambaye hana ulemavu. Mm-hmm. Kila mtu. Ni vile pengine yangu inaonekana sana, yako haionekani. Pengine yako inaweza kuwa unaongeanga sana. Mm-hmm. You know? Ni ulemavu wa bado. Pia ni ulemavu. Okay. Iweza kuwa niko nao. Kila mtu ana shortcoming mahali. Mbaka wanasema kila mtu akona wendazimu fulani, lakini wendazimu degree ndo inamata. Degree ndo inamata. Okay. So mi nashukuru Mungu kwa sababu pengine nafikiri ulemavu wangu likuwa niwe vile nilivyo sasa, niweze kupatia wengine nguvu, niweze kujiamini, niweze kujikubali. Na hilo ndilo ningependa kuambia watu wengi. Kwa sababu wakati huu, unaweza kuwa ulemavu at any point. Watu wanapata diabetes, unakatwa mkono. Unakatwa mguu, si ndio? Ukweli. Unapata kansa, unakatwa mkono. Mm-hmm. So I always tell people, ninaambianga watu kwamba everybody is a candidate of disability. So today you want to encourage Kenyans ya kwamba wewe you are a living example. Yes. Wewe ni mlemavu. Yes. Na you're okay. Yes. Labda kando pia na huduma kanisani, labda kuna masuala mengine pia unajishughulisha nayo, maybe wewe kama tiza, kama familia na kadhalika na kadhalika. Mimi pia ni mfanyikazi. Nafanya kazi na microfinance inaitwa Pamoja Women Development Program. Mm-hmm. Mimi ndio manager pale Limuru branch. Na ninafanya ile kazi kuenda kwa vyama, kwa wamama. Wamama wanachanga pesa, you know. Ninaweza kufanya ile kazi kama mtu wa kawaida. So yani kwa ufupi, yani huu ni tiza ambayo iko role mavu. Mm-hmm. Lakini bado ni mkurugenzi katika kampuni fulani. Yes. Ndiyo. Kwa sababu ya kujiamini. Mimi pia ni muimbaji. Mimi ni muimbaji, nimeimba wimbo kwanza ambao unaitwa Jiamini. Mm-hmm. Sababu mimi utaka sijui kwa nini napenda sana ku-encourage sana sana watu ambao wana ulemavu. Mm-hmm. Wajiamini ya kwamba vile ulivyo baba alijua na alikuleta kwa sababu. Na kwa sababu uliletwa kwa sababu fulani, hiyo sababu lazima uitimize. Okay. Mimi pia ni muimbaji, mimi pia ni counselor, nazungumzia sana watu ambao walio katika ndoa. Mashumbe nimekuwa married for 25 years. Nasijai toroka. You don't look. Niende wapi? But she's how old are you? I'm 48 years. How kai jamani? Ai, mimi ni 48 years. Nakuona na msichana ambaye anaenda kuoleka. Nakuona kwa 35, 36, Teresa. Oh, hiyo ni neema ya Bwana. Hiyo ni neema ya Mungu. At the same time pia amekwambia kwamba yuko na titles kibao. Yeye ni mkurugenzi katika microfinance pale vile ambayo ina deal na masuala mbalimbali yanawake pale vile. At the same time bado yeye ni counselor, bado yeye ni mwandishi wa muziki na bado yeye ni mwimbaji wa muziki. Bado yeye ni mwandishi, wewe ndio uliandika nyimbo Tiza. Kuja nikuulize je, Tiza, manake ni kitu ambacho utakutana na maybe wale mavu wengi kwamba wakinawauma sana pale ndani. Yeah. Ushaikuta na mtu maybe akakudhalilisha kulingana na vile ambavyo uko. Na yes. Ulideal nayo namna gani? Yes. Mimi nimepata na watu ambao wamenidhalilisha. Mm-hmm. Especially wakati ambao nilikuwa nakatiwa. Mm-hmm. Nasema kuna wakati nilifanya kwa mahali ambapo nilikuwa nafanya switchboard. Mm-hmm. So huyu mtu tulikuwa tunazungumza naye sana kwa simu. Lakini siku ile sasa tulimeet physically. Mm-hmm. Tulipokutana uso kwa uso, ali scream. Alipiga mayowe. Really? Aliniangalia kutoka juu chini. Hakuzungumza na mimi, alipiga mayowe na akasema haiwezekani. Hangeamini. So, hata hakuna jambo tulizungumza. So nishapata watu wamenidhalilisha. Wakati ambapo nilikuwa naoleka pia nilidhalilishwa sana. Ndoa yetu ilikuwa na vita. Vita vilikuwa ni gani Vutriza? Hey, msichana mlemavu. Kwa nini msichana mlemavu aoleke hapa? So hiyo ni kutoka kwa familia. Mbona, hutakosa hiyo. Utadhalilishwa. Hivi unadili nazo aje kudhalilishwa Triza? Kile kinacho ule mtu ambaye anakusikiza kwa hivi sasa ni mlemavu anadhalilishwa kila siku, lakini inamuuma, inamstress, inamdepress. Ungele upenda kumwambia kitu gani leo? Vile ningetaka kumwambia ni ajiamini. One thing, ile disability uko nayo hauwezi itoa. Ni kujiamini. Najua mimi naitwa Pasatriza, niko na ulemavu, lakini ulemavu wangu usinidunishe. Usinileta chini kwa sababu ati mimi niko mlemavu. Kwa sababu tofauti yangu na wewe ni ya kwamba wewe unaweza kimbia lakini mimi nitatembea polepole lakini bado nitafika.
Pale una, so, pale unaenda pia mimi naweza fika. Eh. Kwanza ni ujiamini. Ngoja nikuulize aje. Yes. Kuna mtu shai kumwambia kabisa on the face, by the way, mimi ni Pastor Teresa na kadhalika na kadhalika, najua unanidhalilisha na kadhalika. Kuna mtu shai kumwambia maybe? Don't intimidate mara nyingi. Unamwambia aje Pastor Teresa? Don't intimidate me. Mara nyingi unapata mahali pengine kuna services. Tuseme kama vile ni mimi disability yangu huwezi iona mara nyingi. Mm-hmm. So unaenda kwa bank. Umepanga line. Kwa kawaida walemavu hatufai kupanga line. Mm-hmm. Lakini nitaingia kwa sababu ni vigumu sana unijue niko na disability. Mm-hmm. Utapata soja pengine amekwambia jambo. Amekupata sasa umeenda pale mbele kwa sababu mimi najua ni right yangu. Mm-hmm. Nipite na niende nihudumiwe. Mm-hmm. So unapata mtu amekuja amekwambia jambo. Hey. Hapo lazima nitakwambia. Siwezi kusimama hapa, I have a disability, usinidhalilishe. Mimi najua right yangu. So unapata mtu amenyenyekea, amesonga kando. Mimi kuna watu nimeambia. Kuna watu niliambia hapana, hakuna limitation kati yangu na wewe. Kila unaweza fanya pia mimi naweza fanya. Pengine speed yangu ndio itakuwa fupi ama itachukua muda. Itachukua muda. Mm. Pastor Teresa. Mm. Katika studio za Radio Maisha. Yes. Very strong woman, powerful woman. Uh-huh. I tell you. Yani ukibona hata wezi ya biri. Maybe ya mke anze kutembea ndo utajua kwamba yuko vile navyozungumzia kwa hivi sasa. Amechangamka kabisa. Yani amechangamka sana bwana. This morning anakuambia kwamba usikubali kudhalilishwa. Uh-huh. Jiamini. Uh-huh. Ama vipi, know yourself na ujue ni kitu gani ambacho unakitaji kwa hivi sasa kwa mpigo tena zaidi. Uh-huh. Labda uko pia vile vile pia uko pia maybe na project zozote maybe za kudili na ulemavu na kadhalika kwa support hapa na pale. Manake pia unajua pia ukiwa pia na condition kama ipia, you need support. Yes. Uh-huh. Niko na initiative ambayo inaitwa Jiamini Initiative. Uh-huh. Na sana sana katika mwezi wa December huwa tunatafuta chakula, tunatafuta vitu, manguo, chakula, foodstuffs na perishable goods. Tunapea watu walemavu. Mimi ninakuanga na sherehe pale 24th before Christmas, kabla Christmas ifike. Naita watu wote walemavu, wamama ambao wana watoto walemavu. Tunakuwa na seminar, tunakuwa na fun day. Tunafurahia pale kanisani. Naonyesha hawa mama hata hawa watoto ni baraka. Ukiwapatia nafasi hawa watoto ni baraka. Leo kama mama yangu angenidhalilisha, pengine ningejidharau sana. Pengine kama baba yangu ananipenda sana. Hata sasa ananiitanga darling. Ananipenda sana. Yaani alinionyesha hakuna lolote hauwezi. Mm-hmm. So mimi huita watu, tunawapea seminar, tunawapea nguvu, tunawazungumzia, tunaonyesha kupenda hawa watoto, and then tunakuwa na lunch pamoja na pengine wapatia mazawadi za Christmas. So nina hiyo foundation, ningetaka sana nisaidiwe hata saa hizi vile nimekuja Radio Maisha. Ninaamini ya kwamba kuna mtu ataguzwa mahali. Aweze atupatie unga, atupatie chapati, unga ya chapati, unga ya ugali, atupe sukari, atupe mafuta, tupatie hawa watu ndio hata hawa waweze kusherekea.